Good evening, ladies and gentlemen. My name is Jacqueline Chebichi from Uasin Gishu County. I am the current Peace and Unity Miss Uasin Gishu title holder. Thank you very much. Hey, Chebichi, thank you very much. Brenda Chipkore Truto, representing Uasin Gishu as Miss Culture. Thank you. Alright,
fertilizer. DAP, urea, CAN. Thank you very much, ladies and gentlemen. Remember, today here, we'll not be checking on anything. We're just checking the external ile nini yote, alafu tunaangalia pia brain. All these people, our, watakwambia. Tell us your name. His Excellency the Governor, Elgeyo Marakwet, County, all the first ladies present, all protocol observed. My name is Sharon Kosge, former Miss Tourism of Kiptoo County, 2013-2014. I want to thank the Governor for inviting us here, and I take this opportunity to wish all the models all the best. Thank you very much. Yes, more people talk to the money. Thank you, Mama. Let's all appreciate now. Hey, yes. Hey, man. Okay. Una sasa una una smile tu na hata unajua una smile ya nini? Una smile. Hii ndio natakanga hiyo ndio wewe stress dunia hii. Eh. All right. Again, DJ. Sasa bwana Kemei. This is the reigning Miss Tourism 2014 2015 Rasim Kisha County. Baba hauna wewe watu na kofi. Now let's just know her name and then we'll proceed. All protocols observed. Good evening. My name is Marisa Rem, the winner Miss Tourism Elgeyo Marakwet County 2014-2015. I'm very glad to be here with you people. Thank you so much for the invitation. And I'm here to witness Miss the Elgeyo County crown their best. All the best to the models. Thank you. All right, now ladies and gentlemen, I say, I need the stage. All right, just DJ, give us one music. Ladies and gentlemen, as they leave the stage, so that then we also put them up. And I appreciate it, Thank you.
Utali wetu, tumi wetu.
ndio wewe wanakuja wenyewe. Yourself. Yote wanakuja. Tarehe kwanza, tarehe. You will change your mind.
But I changed my name. But I want to say, the school you take your child matters. But you just come to the person next to you, Mwambie, you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now, something might have happened. Yeah? If there's someone next to you is so beautiful, handsome, tell them Jesus is alive. If they look otherwise, tell them the devil is a liar. Kevin, I don't know why in churches these days, you know, pastors who are going to December school to go and record the church in the Loret. Hawakujagi mabaimo kanisa. Wanasikia pastor anasema, "Pastor, look at 20, fungua look at 20, nani hapo look at 20? Soma, nasema nini? Kimwa Yesu. Kwani Yesu alisema nini? Kole. Yani tunaambua kimwa Yesu. Kole alisema Yesu alisema nini? So I don't know why unazijifanya na priest una preach kwa kikale. Yote I don't know why. Biblia inasema when you mtu ame preach the gospel is na ufuri mwingine. Yeah. Walipokuwa kwa hapo. Yeah. Wanaona mtu akitembea juu ya maji. Semeni amen. Hapo watu wameshika. Mtu anaenda announcement. Sasa ukifanya una preach ni kuonyesha vile wanafanya kwa kanisa. Una preach. Petro na wafuasi wengine walipokuwa kwenye dhehebu walimuona mtu akitembea juu ya maji. Haleluya. Haleluya. Na hii ni podium, we can see you. Tunakuona pata nafanya hivi. We can see you. But thank you so much for that. Where is the governor? Leta 2000 wewe una leta 1000 leta 2000 maji yako ni gani nikunywe? Ni toka bali arre. Wewe mka kanda gavana eh? Well, gavana nifungulie maji na nisumbua sana kwa gota. Stupid comments. You know, ladies and gentlemen, I want us to appreciate the government. Tumpige makofi tafadhali. You know why I'm saying that? It's because there's a difference between a leader and a politician. Sawa sawa? Mtu kama Barack Obama, Obama is a leader. Obama akiintroduziwa akuje aongee. Kime introduce Obama. Obama akiintroduziwa anakufanya ufeel ni kama anakujua wewe. Ni kama mmekuwa marafiki. Hebu introduce Obama. Nikuonesha vile Obama ukuja. No. This is a leader. Now, ladies and gentlemen, we wanna give a round of applause to the President of the United States of America. That's right. You go America, man. But that's Obama. Maso! Stupid. Now, ladies and gentlemen, I want to give a round of applause to the President of the United States of America. This is Barack Obama. Very nice. Now, I can get an amazing. It's because of what the county government of Margaret is doing. Change has come to Kenya. Very nice. Introduce Raila. Let me give you guys, if you want to be a politician, don't make sense. Usiongee kitu watu wanashikanisha. Sisi, ipo na subor, tena jelama, tena ile baba, ambaye mefika sasa, katika uwanja huu, ero kamano. Baba, baba. I don't know what all politicians, wachukue microphone zote vile ziko hapo zote wasikia haya. Nyinyi unajua, wao wanajua, tunajua hawajui. Na ndio maana wale wanajua, sisi tunajua kwamba wao hawajui, tunajua wanajua. Don't make sense. And that is why when you find a husband and a wife mzungu, they are arguing, they even quote.
very nice. Juzi niliona mzungu akiaje anasema, "Honey, you know what? Mzungu amekasirika. Honey, you know what? Martin Luther King said, the sun rises and comes down, and that should be your temper. I'm rising, but I'm coming down because I love you." Very nice. Wakale mnaanza kukwepa. Ambapo anakuwa pia. Juzi anambia yake atakupiga kofi wewe. Kidogo kofi kala, alafu ndio wewe bila ya. William Samuel Arabu to say. Kusema na kutenda. Nimebeba na nimebeba. Last as I finish, I want us to celebrate the Hawkers. Come on, I do a Hawker Mali, please, so please have a coffee. Hawkers. Mimi na kuambia, Hawkers are very strategic. Very strategic. Nairobi, unapata Hawker anatembea na dawa ya mende. Na kuna mende hapo. Unasikia dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mende. Unambia inafanya? Do you mende? Ona inakufa? Now the problem, Somali wamekopi yo kitu. Unapata mungu kwa basi Somali, Hawker anaingia. Grenade, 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 grenade. Usiulize kama inafanya kazi, ndio ona inaye inafanya. Hawkers are very strategic. Unatoka Nairobi, unakuja hapa Marakwet. Umetoka at Marakwet, unakuja hapa nini? Ha? Ya, Tambach. Stupid. Now, ukitoka Nairobi, Hawker anaingia kwa basi. Nasikia maibi, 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 unanua maibi kwa basi. Wacha ufike na kuru, tumbo inakuuma, unasikia dawa ya tumbo, dawa ya tumbo, dawa ya tumbo. By the time you get to Eldoret, unasikia maji ya kumeza dawa, maji ya kumeza dawa. By the time you get to hapa ite, tishubeba, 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 tishubeba. Bili sotiji. Kuna watu kunawe kisi hapa. Ha? Kisi? Ndio nimetoka Kisii last weekend. Let me make it clear. Traveling from Kisii is not traveling. Ni event. Conductor alikia kasa bus, karibu tuondoke. Wangapi wamekocha? Kama utakocha ukocha ni kilicho. Kile ni event. Even I was MCing, yeah. Nilikuwa na MC event. You know ukiletewa announcement, toa microphone. Nilikuwa na MC event, akamba alikuwa na MC event ya uchango. Then mtu akuja kuambia kitu kwa masikio. Anasahau tunasikia. Hebu jifanye unaletea announcement. So akasema bas, aya naambiwa Musa Chelelo ametoa 50,000. Watu watatu wamesimama na pikipiki iko mbele. Tutawafanya nini? Waambie watoe pikipiki iko mbele ya gari. Na hiyo pikipiki haina namba plate. Akimani, akimruto ametoa 10,000. Lakini anasema hata nilijua na kuchukua tatizo. Anasema kusema ametoa 50,000. Sema 50,000. Anasahau umesikia na basi. Mtu ametoa 50,000. Na mumesikia. Hata akigasirika anasahau microphone ya watu kusikia. Unasikia basi. Tuzo kwa sana kama mama. Chuna na toko ni atoleoni kabisa. Kama mama kama mmoja kama alimoja. Lastly, as I finish, Kisii was amazing. Kisii was amazing. I was emceeing a wedding, and I prefer how people bring announcements to events in Nairobi. Jifanya ni MC Kisii. Nikuonesha the way wanaleta announcements huko. Kila mtu anaamka tu kutoka kwa audience. Hapa ni Keroka. Kisii. Aya, bwana wanaruzi amefika. Alright. Kipi aruzi wanakocha pamoja. Kwa hivyo watu waweze kupita pita hapa mbele na kwazi kwazi. Kuna chakula? Ngoja kidogo, tulisema hivi. Watu kutoka na rembo wakalie kiti ya plastic. Watu kutoka na rembo kiti ya plastic ni yenu. Watu wa nyumbani kalie nyasi. Endelea. Asante sana. Choo ya vijana ni pande hii, choo ya wasichana. Hapo kwa choo. Tulisema choo ya watu kutoka na rembo iko pale na niko iko choo. Tulichimba jana usiku. Watu wa nyumbani mstuni iko pale. Thank you so much, you guys are amazing. Asanteni sana.
Thank you.
Namata. Namata, Lobos, Lobos, Nama, Yan Maji, Nago, Lotus, Lotus, I took a group. Lobos, and the Kamar, Lobos, and the Kamar, and the Kamar. How was the rest? The rest was so difficult. I am seeing you are running in the Tambach. Yeah, Tambach, yeah. Who would you like to dedicate this race to? Hey, this race, I can get to my family. Yeah. As I was saying, I wish I wanted to go to my family. DJ, the Tambach DJ. Thank you very much, guys. Thank you. I want to do. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Now, ladies and gentlemen, please stand up here. Let's prepare our appetite.
Yeah.
Thank you.
I'm not going to be able to do it.
ladies and gentlemen, we have a woman contestant that is a student that is not out. Miss Tourism, the winner, Sandrah Kipkore, 21 years from Marakwet East, and she is a student at Kabarak University.